Waswase, sini negara Ibrahim. Kijana nimejishinda manzi fulani tu awesome sana. Kolmi amo sije mnyamini wako. Mtu nani lakini. Hi, I'm Sheila. I'm Joe. Sema mali safi. Mali safi. Tumefika ile shoot jina ni Tom. Yes. Oski ka Alejandro nimetupa jokes moja mbili aka blush and kajoo nishamnyakua. Nitakucheza na Brian Sen. Mimi sitaki kujua ni manzi ya nani. Na venye Brian yuko na bogi buda. Rende. Manzi ni yake akiwa naye lakini huko nje hii kwa kila mtu.